Ungana na mtume Delrene Fordyce na mchungaji Joseph Fordyce, Kenya. Katika kanisa la Holy Ghost Power ya wajumlisha mkutano ya wachungaji na viongozi. Iliyo unganishwa na Moses Blessed na wageni maalum mtume Delrene Fordyce na mchungaji Joseph Fordyce. Huu mkutano maalum utakuwa Nairobi, Kenya mwezi wa September tarehe ya 11 hadi 14. Saa ya mkutano utaanza saa 2 asubuhi. Unaweza kutupata kwa barua pepe support@gfihministries.org au kwa barua pepe www.gfihministries.org kwa jambo lolote lile. Karibuni.